Enda narudi, nataka mwanangu wapone, vinginevyo hatutaelewana. Hivyo, alafu wewe, utaelewa. Sijata itakuwaje Yesu wangu. Maana huyu mwanamume uko aliko. Naamini tu atakuwa na mwanamke. Rutonja naye mjua mimi. Rutonja amebadilika, sio Rutonja yule naye mjua kwa wakati ule. Santa fanyaje mimi katika hili? Sitokubali. Sitokubali hata kidogo kushindwa. Nini hiki sasa? Umependa? Bana. Sasa nitakufanya hivi. Baby, nani anakupigia simu? Ni nani anakupigia simu? Kuna watu wengine wanakusumbua. Pokea hiyo simu. Baby, nakwambia pokea hiyo simu. Lakini Veronica, kwani ni shida mtu kukupigia simu? Ni nani anakupigia? Ni mtu tu. Kwa basi kama ni mtu pokea. Pokea hiyo simu kama ni mtu anakupigia. Lakini Veronica, kwani ni shida mtu kukupigia simu? Ni nani anakupigia kwanza? Hebu acha bana. Kwa mke wako ndo anakupigia simu afu unaniambia ni mtu tu. Hakuna kupokea. Sasa. Upokee simu. Na ndo anapiga simu. Au upokee hii simu. Halo. Mume wangu. Kwa nini upokee simu zangu lakini? Kwa nini unanifanyia hivyo? Nilikuwa busy. Mwanamume, kwa nini uko hivyo? Toka umeondoka kutoka Dar kwenda Mwanza, umekuwa upokee simu zangu, ujibu message zangu, hasa hasa usiku wa usiku. Hivi hiyo ni haki kweli? Hebu subiri kidogo. Mimi nataka kujua kitu kimoja, kwa nini umebadilika? Nisubiri kidogo, nisubiri nini? Umemaliza. Kwa hiyo umemaliza kabisa kuongea na wewe mke wako? Basi sawa. Yaani mimi siwezi kuwa nakaa na wewe hapo, anakupigia mke wako, alafu unaniambia tu amepiga mtu, hutaki kupokea. Alafu unapokea uone hata aibu. Lakini kuna tatizo gani? Mtu anapiga simu, huwezi kujua kwamba kula na shida gani? Yaani habari za mke wako sitaki kusikia kabisa. Kimbero usiamini. Usinishike bwana. Unaenda wapi sasa? Tena niache. Una shida gani wewe? Tena itabidi uchague moja. Kati ya mke wako au mimi. La sivyo utaona. Eh?